Sasa turudi kwa afisa ardhi halmashauri ya mji Masasi. Azma ya kuja kwetu ni nini zaidi, ili wananchi wetu ambao wanasikiliza waweze kujua zaidi? Asante. Kwa kifupi, tuko kwenye maadhimisho ya wiki ya wanawake ambayo maadhimisho yameanza tarehe 2 na kilele chake itakuwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu. Ujumbe katika maadhimisho haya ni Samia Ardhi Kliniki, yaani mwanamke haki yako, miliki ardhi. Katika wiki hii huduma mbalimbali zitatolewa kwa ajili ya kutoa elimu, masuala yanayohusu ardhi, masuala ya uhamisho wa miliki, pamoja na taratibu za kuendeleza ardhi. Vilevile hati kwa waliokamilisha taratibu, kuhuisha hati zilizokwisha muda. Fursa hii inawahusu wanawake wote katika halmashauri yetu ya Masasi. Ujumbe huu hapa tunapoongea, maadhimisho haya yanafanyika nchi nzima. Kwa hiyo na halmashauri ya mji Masasi na sisi tunaungana na serikali katika maadhimisho haya ya wiki ya wanawake duniani kwa ajili ya kuwasaidia wanawake kutatua changamoto mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ardhi. Kama ulivyosema kwamba ni mambo mbalimbali ya masuala ya ardhi, lakini haswa ni nini zaidi ambacho nataka kutuzungumzia? Asante mtangazaji. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 24 ibara ndogo ya kwanza inatambua haki ya kila mtu kumiliki mali. Haki hiyo inamgusa mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo wanawake nao wana haki ya kumiliki ardhi kama walivyo wanaume. Kwa hiyo ardhi ni mali. Kwa kuwa ardhi ni mali na mwanamke anatakiwa miliki mali, na katiba inamruhusu bila ubaguzi wowote. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu, wanawake wajue kwamba haki hii ni ya kwao, haina ubaguzi, na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua na imeandika kabisa. Kwa hiyo ni sheria ambayo haina ubaguzi kwa mwanamke wala mwanaume. Katika nchi nyingi za Kiafrika inaonekana kwamba wanawake hawana sana mamlaka katika masuala yanayohusu ardhi, na wanawake ndio ambao wanategemea maisha mengi katika ardhi. Sasa swala hili haswa katika, tuseme kwa mfano, katika halmashauri yetu liko namna gani katika mambo ambayo mnayapata, mnayasikia? Ni kweli mtangazaji. Kwanza ikumbuke kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini ukija kwenye taratibu za umiliki wa ardhi ni 28% tu ya wanawake ambao wanamiliki ardhi. Kwa hiyo ina maana 78% wamiliki wake ni wanaume. Kwa hiyo huo ni ushahidi kwamba kuna aidha elimu haijatolewa au inatolewa lakini kwa uchache. Kwa hiyo sasa leo tuko hapa kuwaelimisha wanawake ili wajue wanatakiwa na wenyewe kumiliki ardhi kutoka hiyo 28% kupanda mpaka iwe 50 kwa 50.